and it tends to poverty. Na kuna yule anashikilia lakini inamwelekeza katika ufukara. So I want to thank God that you have obeyed His word today. Na kwa hivyo ningependa kushukuru Mungu kwa sababu umetii neno lake leo. You have planted in fertile soil. Mumepanda katika mchanga ulio na rutuba. And it will come out to multiply. Na itatokea ikiwa imeongezeka. Have faith in God. Mwana imani katika Mungu. Because I believe you have given God first. Kwa sababu ninaamini kwamba umempa Mungu kwanza. Before it reached our hands. Kabla haijafika mikononi mwetu. Expect blessings from God. Kwa hiyo tarajia baraka kutoka kwa Mungu. In abundance. Katika utele. So I declare that hand. Kwa hiyo natakaza ule mkono. That has been stretched. Ambao umenyoshwa. It's going to receive more and more. Itapokea zaidi na zaidi. You are going to be overtaken by blessings. Mutapitwa na baraka. Even a sound mind will be a portion. Hata fikira iliyo sawa itakosa vile. Even the wisdom of God will be your portion. Hata hekima yake Mungu itakosa vile. Open eyes will be your portion. Hata macho yaliyofunguka itakosa vile. Hearing God will be your portion. Na kusikia Mungu itakosa vile. And you'll be excited to serve God. Na mtachangamka kutumikia. And you'll be excited. Na mtachangamka. All the days of your life. Katika siku zenu za maisha. Jesus. Katika jina la Yesu. Of the blessing of God in your life in Jesus' name. Amen. I declare the 2020 is going to be your year for you to return the way you have done unto us in Jesus' name. Amen.